Kumbukeni wakati sisi tunakuwa miaka ya sabini huko, miaka ya sitini, uvuvi ulikuwa mkubwa sana. Kwa sababu gani? Watu tulikuwa wachache, wavuvi wanaovua vyombo vya uvuvi vilikuwa vichache. Lakini mtakumbuka tumeendelea mpaka miaka ya 80 na karibuni miaka ya 90. Wakongo walikuwa wanatoka Kongo wanakuja hapa. Mtu mmoja anabeba gunia 600,000 za dagaa. Hamkuyaona hayo? Leo wako wapi hao Wakongo wanaokuja kuchukua gunia 600? Hawawezi kuja kuchukua kwa sababu hazipo. Na hawa ni kupumzisha ziwa, katika kupumzisha kwa muda wa miezi mitatu. Tena hiyo miezi mitatu inayopumzishwa ni kipindi kinaitwa kilimia. Kipindi ambacho hata uvuvi sio mzuri sana. Bora ukubali kugombana na mtu leo akasirike kwa jambo atakalo kuja kufurahi maisha yake yote, kulikoni kumfurahisha leo kwa jambo ambalo atakuja kuchukia maisha yake yote. Mimi mbunge wenu nakubali atakaye somea, atakaye kasirika, lakini najua mtakuja kunikumbuka na kufurahi maisha yenu yote. Kulikoni leo ni wafurahishi hapa niseme haiwezekani. Asante. Kulikoni leo ni wafurahishi hapa niseme twende hivyo hivyo, twende hivyo hivyo. Watu wanakwenda wanapata hasara, kuvua kwenyewe hawavui, alafu mimi nikae twende hivyo hivyo tu kwa sababu nataka kuwafurahisha wachache. Mheshimiwa waziri, nataka nikwambie hawa wananchi wa Kigoma mjini ambao walinichagua mimi kuwa mbunge wao, kazi yangu kubwa kama mbunge wao ni kuwaonyesha manufaa yaliko. Walinieleza tutafutie vizimba, tuanze kupeleka vitu mbadala. Na leo nawaambieni hapa wana Kigoma ya kwamba hivi ni pati gazeti, kwa sababu watu wa Kigoma hamkuwa mkijua, hamkuwa mkielewa neno lenyewe linaloitwa vizimba. Hii leo tumewaonesheni. Humu wanakaa samaki wasiopungua mpaka tani 4 wanatoka humu. Na safari hii katika bajeti tumeweka vya kutosha. Tunataka watu hata utakapokuwa wakati wa kupumzisha ziwa umepita, anakwenda katika uvuvi wa asili, anakusanya, anakuja kuchungulia na katika kizimba, anakusanya, kwa hivyo anapata miguu yote miwili huko na huko. Kigoma hoye. Kwa majina naitwa Mohamed Kasambwe, ndo katibu wa chama kikuu cha wavuvi mkoa wa Kigoma. Ufugaji samaki kwa kutumia njia ya vizimba ndo kwa mara ya kwanza unaingia Kigoma. Lakini kwa aina ya mafunzo ambayo tuliyoipata ni mafunzo ambayo tumejiridhisha pasina shaka kwamba utakuwa na manufaa makubwa sana kuliko vuvi tulokuwa tunaufanya wa kuwinda. Kwa sababu idadi ya samaki, utavua samaki kulingana na idadi ya uliowapanda. Kwa hiyo utajua umepanda tani ngapi na utavuna tani ngapi. Hiyo ndo faida kubwa takao tunayoipata, tunategemea kuipata kwa ufugaji wa samaki kutumia njia ya vizimba. Hii ni njia sahihi ambayo tunaamini kwa spinasha kwamba itatusaidia sana. Naitwa Juma Ramadhani Sindakila, ni mkazi wa kijiji cha Kigalye, kata Ziwani. Mimi binafsi kupitia boti hilo tuliliomba la uvuvi, tuliliomba tukiwa na imani kwamba linakuja kutuokoa katika changamoto mbalimbali tulizonazo katika uvuvi na kuweza kutuletea mabadiliko ya kimafanikio. Kwa hiyo tunaamini tutanufaika kwa kupitia boti hilo, kwa sababu ndio tutatumia kwenye kuvua, na baada ya kuvua tutakwenda kupata kipato kwa kupitia samaki tuliowavua. Kwa hali ya uvuvi, kwa kuwa uvuvi huwa unakwenda kwa mabadiliko, kwamba giza hii utakuwepo, giza ijayo unakosekana. Kwa sasa hali bado si nzuri zaidi, kwa maana wavuvi wanazifuata samaki mbali zaidi, lakini ni wachache wanaokwenda huku. Kwa hiyo wanapatikana kwa uchache kwa sasa. Lakini kwa vipindi hivyo zinaweza zikasogea na watu wakaendelea kuzipata kwa wingi.